Wakulima wadogo humu nchini wamehimizwa kuzingatia mbinu za kilimo zinazolinda mazingira ili kuboresha uzalishaji wa kudumu. Kwenye makala ya Kilimo Biashara wiki hii, mwanahabari wetu Dennis Otieno anaangazia mkulima mmoja katika kaunti ya Nakuru aliyevalia njuga aina hii ya kilimo na kubadili eneo lililokuwa mgodi na kuwa shamba lililonawiri. Kijiji cha Rare, eneo la Maimahi, kaunti ya Nakuru. Tunakutana naye Sylvia Kuria, mkulima tajika anayeeneza mfumo wa kilimo kilicho salama kwa mazingira. Hii mambo ya kuweka kemikali na fertilizer, hii mchanga yako inakuwa na acidity. So ukipanda vitu zako unapata mimea inakataa kutoka chini, unapanda na bado mazao inaendelea kudidimia. Lakini mambo ya kilimo hai, tukieka mbolea, tukieka compost, na tukiangalia vile tunapanda hiyo mimea yetu, tunapata hii mchanga yetu, imenawiri kabisa. Mfumo huu wa kilimo unahusisha matumizi ya kilimo hai, kinachowahitaji wakulima kutumia mbolea kutoka kwa wanyama na kupunguza matumizi ya mbolea zenye kemikali. Kufanikisha kilimo hiki, kibarua kikubwa kilikuwa kuimarisha rutuba ya eneo hili, ambalo kabla ya shughuli hii lilikuwa ni mgodi. Alipanda miti zaidi ya 3,000 na mimea inayolinda na kupunguza uharibifu wa rutuba mchangani. Ya kwanza tulihakisha tuko na wanyama, so tuko na ng'ombe, tuko na kuku, kondo. Ndio, you know, hiyo mbolea yao, ndio tunaeka, tuna compost, ndio tunarudisha kwa mchanga. Alafu pia huwa tunapanda mimea kama maharagwe. Unajua maharagwe pia inaongeza nitrogen kwa mchanga na inatengeneza mchanga ikuwe na madini mzuri sana. Kitu ingine, tunafanya kitu wanaita cover cropping. So that means tukipanda mimea, we always try to make sure imchanga yetu isibaki wazi. Wataalamu wa kilimo wamesifia mbinu hii iliyo salama na yenye kuzingatia mazingira kwa kuboresha uzalishaji. Hata hivyo, wanatoa wito kwa serikali na mashirika husika kuhamasisha wakulima kuhusu umuhimu wa agroekolojia. Kulima atakuwa na uwezo wa kuhifadhi mazingira na vile vile kuangalia rotuba mchanga wake. Agroekolojia pia inahimiza kutengeneza masoko yale ya karibu vijijini, kwenye counties na pia kwenye maeneo yale ya karibu na inchi jirani, mbali na kuzingatia zile soko za mbali kama Europe, America na kadhalika. Dennis Otieno, runinga ya Citizen. Joseph Ndivu ambaye